Ngungeri rongo zatina Besido enyi ushinzi Yeme isile mude ime Ritido kane herere Ngungeri rongo zatina Besido enyi ushinzi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Uslamu dini ya watani, Uslamu dini ya batima.
mo ezitwa wari menye lezifikire namfahamu baadui beojite yerishe nauri bo mo ezitwa wari menye lezifikire Allahu Akbar.
heri rongo zatina Besido enyi ushinzi Yeme isilamu deyime Bitido kana harara Mungu heri rongo zatina Besido enyi ushinzi Silamu daima Rinsido kana harara Allahu Akbar Allahu Akbar Kwa mji wa mjazi kao Nuwa tongarilo manulewu Emanenge sida kwa rejuri haba Ikao no fukati miadi zinu kawana leo mwana ole rarili yoyo baba ha nikaje barore de akabo da ko kayo baba na hamu akwasu jo kayo bayo ko agenge se bezare do ho de rike jaga hala mo ko ngal na tale ko ya bale ko ko tina hata asa chasi mo jo na kita pinne kuwa mre do ho de rike ne hembe jai inde mana ko leo na ho na mai agenge kwes Omjo omjazi kau dora kau lima rumah nelayan ini kasih kami doa. Insyaallah kau, omjo omkasi. Omjo bapa puni kau, doa bapa, wasangiri Yesus menino, ilah bunida, orang rumu wahewa ewe mana hawa. Agar omjazi suap bayi nawa kita. Suap bayi mana wego bapa puni doa puni bayi nawa kita dulu. Wewe tu mana? Amen. Daktari Sabahanda. Zahalu, Yorwar Chijewanu, Pega Suwa Yonai. Kaya, Katjabaza Ringerimina. War Katjabu Hansa, Pinta Adishe. Shah, Ikahuni Ida Wakati, Nenyu Rabo Yama, Jeba Ikapwa Bende, Ndori Faisol. Katjabaza Sama, Inipia Katjabaza, Nikao Tuzwaru Gondati. Aku kata kata ni nama buku kau kau tu cawe, bapaja izah. Izo, mereka ini na yang mungkin ya fanya sekarang tuhan dah. Aku kata orang karsufuria uhaku, umjiwa ikau dari kemana harus, mana harus tubuh ikau, karena jauh kan hanya ini. Nanti ni wah wah ananya suam kas, dari pesona ni malah hak. Aku kaya siri juga dari fungatana na wajahuramis, syaskar fungatana na wajahuramis. Aku ngekwes dari syukuria wajahuramis, na wana hanya nikau nomor nikau. Dari syukuria, cina dari lawan lawan harara, bangku tu cai lawan lawan, wawasili hobi jin mitukuk bihar, rawaba enjoyes, rawangkas. Bila warara nyanyi majelewa lawan wasikana hitilafi ya uchoga rimanisha ya kamne zungabe Baadhi anda ya wapwese Valar karambagari ni lao mbaba wabidi harus Asahawa sudiba Mungono yumele rimachiba Shaka chomba ugaanzo kanda kwenye presence Kisahesa maa kwa chomba ya mwoti mwokoe shekendisho Mrulozo sozi hazo mwokuri juwa yotipia Abeke, kardu kari bisa, yang rumah saya, apa nama? Yang mereka untuk ujukah ujaran saya di kerusin, jadi dari saya sebut ini, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aqui, aqui. Oh, ah, aqui, sabe? Boa noite.
Marhaba. Bani alishiria ya mzee ya wawasa gamjumpara amjumpara abduswali kwezi bwana abduswali karimu uregeza mikrozini kwezi Marhaba. Marhaba. Kwezi mtema jikufu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwezi hama gani mzitu wao ze hafla mitukufu wa wada zizi ukani huwe makati ya marayani si uhadisa ezati na nanyabalu kwezi abaya uhadisa ezati na nanyabalu si upara mzima hatu mzima haja halahiki lete kodinu ya libele shele ima rahaba mana nasi shimeju wangu mbaba doriki karimu hulu kwezi. Kwezi na ibu mkufu faula wabu hundi mdifuhani wazi wa mila banushi mihidara tuka ufanyulasi mji wa mkazi ishara mwenza waka mgu muhambu ya rungwaba ya meshe marahabe tuka uladhi mwikezi tosha uka nyi wangazi jama mahambu ule mbao huko nyonzima abunge utukufurani kwa waka uladhi mwili juhe ri meshe marahaba batu mwana nikwe mikroyinu Mwenyezi Mungu ya jaidiye mbele hambu haina wakati shaba nuna mdohu ujeka mkua wezi shaba abonge ze habari zaribe haba ndo karika uja hasibabu ndo ola ndo ola ya kifaume ndo ndo roha kwa ya mwana mwamdenga uo mwana wa kifaume ya zalanyuwa faume rohume ni rohusheni shaka mdo size ujoka ujabani ya wehema hari ya warajise mauma ujajiatu mziwa Shame shame doto veshele ya enzi ya hambu umarahaba ni enzi ya mitamihuli wa rezalie binti hoi Mnyezi mungu wa reshe ya mzese na mundoi hata mahamijideni wanawanya Ridomo na haina wakati bae ni wangu wa choko ya hatu ote Abungi ya baba hae mkwezi sido mtaha mduswali urege mkwe mtahe mbuwa ndesema rinamaji Haukaza kifu mnyezi mungu na jalenye wangu mdoka utowe Eze feiza Sheto anivano na mtofana asari swale mahali mijama Unoka na baraka, bahedi ngohi Amjuwao kawanga sambra luhazi kartushi Ndoto kazibaru wa zimata Nira kumeza kamili Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Marhaba kwezi. Amage wakati umu kwezi Siupara imanahani al-ustadhi Ibrahim Abdullahi Hajadu lebaga maja msoro Karibu al-ustadhi Ibrahim Abdullahi. Kwezi kita mtumbo wazo hafu ni mazari kwa hatuwa kule Fatima Baja abina shakirina mawiana mwenye kutaka Sallallahu alayhi wa sallam Fatiha. اللهم يا أول الأولين ويا آخر الآخرين يا ذا القوة المتين يا رحم المساكين ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزد الظالمين إلا خسارة وصلى الله على محمد وآل محمد وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على نعمة الإسلام وبنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ونبينا ومولانا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا أما بعد كويس وطرف إسلام الكو لمحضرية ورائحة لن تكفينه لهم سنتوسوني هزلت وزازك إسلام لنكايا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
هو مناسبة تكون في كون وارد اليابان وسكولون همانه للرزوية يهوكا يهين وكاتيكا ورتسانيها هرما تيغوي جتكوف همان دليلو ها مناسبة تكوف همان دوون وهو سكولون سيو كبتي ماني برنامج هني سومو حتى يكمل زمور وفقية ريتميس ريجونجي هرما برنامج يهي ميلا نعم أبنى كويس باتسلاو ليتا نجو حضوري شاي من أشوال محمد عبد الله يكاو نولونا برنامج هوسكو اليوم يعني تقري بات فليتفضل مشكور أصحاب المعالي والسعادة سماحة نائب مفتي الجالية القمرية بفرنسا الشيخ علي حسن ميناه حفظه الله ورعاه صاحب المعالي النائب البرلماني السابق الشيخ الحاضر علي محمد خطيب حفظه الله ورعاه سماحة المشائخ والدعاء علماؤنا الأجلاء آبائي وإخواني الأعزاء أيها الحفل الكريم أحييكم بأزكى التحية تحية الله وتحيتهم يوم يلقونه سلام وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي جعل المودة والرحمة في الأزواج وجعل منهن سكن في النفوس والأرواح ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون والصلاة والسلام على مرشد هذه الأمة وهاديها سيدنا محمد الذي جعل من سنته الزواج وهو القائل النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أما بعد أيها الحضور الكرام لقد وقفت أمام سيادتكم بهذه المناسبة الطيبة وهي مناسبة زواج أخينا الفاضل الأمير أحمد حماد حيث سلك سنة المرسلين في هذا الشهر العظيم حيث يقول المصطفى صلوات الله وسلامه عليه النكاح سنة الأنبياء وشعار الأصفياء حضرات السادة الكرام نسبك يوصني مزواجي مفزان نتاي سماها إلى كتبك أو تلفزان هاوي كاوم جوسا زنقاو يتنفزان إدم جم تكوزي من هاروسي الأمير ويكاوا كوا أرم جوكاس ومجا نبيبي وهاهي نجيدا ويكاوا كوا أرم جوم جوائس هاوي كاوا هتكوزا سنة من غنوازة سنة سنة محمد صلى الله عليه وسلم كوزوا تكوف كما تشاكا إكاحفلا يكون يفرما دائم رياني سا آية زا قرآن ويكا رونا جوسو من وازو الفدوات الشيخ الخطيب نصر الدين عبد الفتاح فليتفضل أمام سيادتك المشكور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mtendaji wa Ivan Rehimi halina mnasaba wa ndoda. Ndoda si urengaze aya hau omukadima wa haja reverilai horeleza ezarganzi wa unamdaik Muhammad Abdullah lewa ndaliya bin hau haruma imarewe wanashumkazi ikawo mabahe habiri زنان مزيد مقدم أوه الزوم مع سيد الشيخ. كريم شكريا وهي التكلزة المقدمة التكلزة أو تليف أو مغنيف نالوغا يعني ينغوها. أو كوا كانت ونوغا لويشا مقدمة إنوغا ونوغا تجوش لشي شنوا أو شي هندي أو شي عربي. هل إنوغا شي عربي يتفقي لون. Kwa tu stekino akai leshi ya tukwa mtsimzini za kwenye. Leo atekeleza lugha shiarabu ya Sofia guna uhifadhi na kibri na husu da tsele shi hapa. Fundi watu Ustadh Nasir asomwe Qur'ani kama laada na vijuwa shahari kaza mahala yudi hirjo ujo. Ndi haruma suratu nisa Eleha uneza matahadharisho ya mnyezi msubhanahu wa ta'ala ya tahadharisho wa nadamu ya ukaze nunguhizo mtisifani kuwa nadamu. Aizo mnyezi msubhanahu wa ta'ala kwa mbaada wa Allah ina shetani wajiri. Wala takulu amwala liyatama mtile zemali zahima yatima ولا تتبدل الخبيث بالطيب نسرغي بدلنا جيما يعني نرغي جيما تهت نرغي بالبومية أو مفاية ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم نسرغي زي مالزها ومزيبها يعني زي مالزها وإلي مزيري صحيح إذا بريد إنه كان حوبا كبيرا أو كذا نقول إذا إلو ذنب زير يوم تهابريش هرمس سورة هو يزم سبحانه وتعالى وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم هو نصيوني هذا ورقاء إجواف ورانسي ونواتيت au wana zirewe, au wana watumjua magabenge ndondami, baso wakati wafawa, wangaliawa wana wadabwa waratio vle menguniwe ndawa, wajosi waniharaka, au wana wangu wajoka uhafini na baha. Haukaze mali na zihatika kwa mavalimu wazizigiza, ema zafana ya hatika kwa mavalimu wazizigiza, ema lahuna ya hatika za miumba za konti na zihatika kwa mavalimu. Yani hasibani mara mkango mkara, ima valimu wazi izaze malizila, wajoka ubezaha raka wazibesaja, raha ima nawola ijabaliri ya jaunaze malizaha. Aizo mjizi ndo subhanahu wa ta'ala muka. Waliakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan du'afan khafu alayhim. Nwasibani mara, wanu ikawa, engengu afawo, wazo mara kun mauti hasahaja wahimijia, watoze na wazaha, ويعطيني شوكابا كارتينا زوجي دنيان شامو سيكينياو ونها ورانسي دنيان يوكا ايوان وجوكو هافين بي هاكوها زكيزا ونما فوالين ونما لاريبا مالا دولما وتونا فوالما يزن فتا داريشا انما يقولون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا Waluwao mwa tumufu liza maha ya ya mungo harumaze mbaza hao na mungo wa jomfu mbiho harumungo jihannamu. Waluwaluzi maliza hima ya tima. Watongo uringa maha ya ya mungo wevuliza harumima mungo ya hao. Na yoo mungo juwa eka huno mungo wa mungo hemuhuka. Eka huno tibe ya mungo hemuhuka. Ulime ula mfogo. Basima mima hamungo ulao ngatuenda ya batue zambani. Sima hekazi ya tosha ulufu mbiwa harumungo jihannamu.
abunga jo tire conclusion aruma sa nongo yiso eyabo esaka utsamba zamba nongo yindi amuri nje haruma switch ya kwao amana abunga reshelizwa amana ye amana yindi yezimu subhanahu wa ta'ala aonesaka inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal فأبينا أن يحملنها وأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا وكانت نزم غرية أمانة لكان دي ديني لكان دي سؤالة لكان دي سمزوزة والسلام شاء أمانة عن جنرال يليو لمهم ونكيوة ويوصليشو مهلا يلاسي دولة أمانة رمى وكاتوليك ومرمشة إلى أمانة نشوف صلى الله عليه وسلم بكايا أن تكسوها إذا اكتسيت ومفاز إكايا غفايو وأن تطعمها إذا طعم إكان غولوم ليس توب صلى الله عليه وسلم بكى ولا تضرب الوجه ولا تقرب تتمونو ومما كنتنا فوفاريا وتيامونو هرم الموشي إكان غولا نفوزا وتيامونو إنا وتهيبا نيها هو بانوين وتنانمي هونو شمس يدفن ضعيف ولوناني يكوي هزيه يا وبشيه يا وبسيزه يا وفوليه يا ولم يا لبيو وانا يا ولك الزل الاولى يكي ابو لوغان يقول لي سيزم بزاف وزوكا يا لو بو بو تشي يا مونو ابو بجان نسا مروم حكومه ابو مكايا اسد علي وفي الحرب نعاما ووي يكهم تشغليا غوي سيمبا na huwe mehakononi botoreveshe itoko kapwani yani asad na alelia mafilharbi na ama wewe eka humtengelea ahuna wezima na utunangamiza na weka humtengelea mabani na humeshe itoko kapwani haizo amana amana haruma hadithi يا أبي بن كعب كعب الأحبار كعب الأحبار ومكايا أول ما تنزع الرحمة الأمانة مقول مزي مقول زجوك ولا واحد مزي فما هو ندام بس كمان مكايا بتيء كمان كم سكينية يكان قبوم قوم سكينية قوم سكينية قوم شاب ekanga bongo humsikini ya bongo sikini ya mama ekanga bongo humsikini ya bongo sikini ya baba ha ekanga bongo humsikini ya bongo sikini ya mzanza ha zano kwezo kazi mungu hafanya kaya kizaya ahundu pato ambaya saidiye baba ha katutu wa humsaidia saidiye mzanza ha katutu wa humsaidia angalie mungu mshauri saunose katutu wa angalio wana uwalisa wanose katutuwa bali hata nafsi ya hahe katutuwa huwire nango hadiwa za hili mjizi mu subhanahu wa ta'ala makangia wa manakhti maala afuahihim watukallimu na aidihim watashahadu arjuluhum bima kani ya kisa nchwa kiyama hanyawoyi ujole maskochi ujobalwa ya mwakaya wewe kuturo voli ya mgulelo au kaya haina mgunjo chirongole ya ango lezi mungo zi organize manada haina organize kwa uchirongole o mgungo chungungo o mahala waka ujujusa wenawe sise nivansi we manisa mgumena mdomshe we manisa mguna mbabae we manisa mguna mwanzanwae we manisa wangu nomchua emihoni nge jomzi siwa ze amana waka uzurenga dhulma waka uifani embahu nge jomzi siwa halafu ya mboka rambie hei wakanda wenye mguoi vahemba mjwa waka njaka hali ya khairi haukaye hazi ya kanio hatoroni vuliza mkongwa ukajaka unisasha ula shema njulai ezi mgoza hunga zijondai ya ukakajaka unilazabaha nubema zijondai emilohu mimaharwea honga jonda ya ukaya kajaka mbibambisa baka kwa jema usilamu kwa nadamu unu uja usahilishe maesha usilamu kwa jaharamisha ya ukaya mbulona nafasi urenge mkumshewa hoji edramesu alafu fanyi msafara wenu wanji ya harmanote liya sekeduali mstere hiyao usilamu kwa jaharamisha
Usilamu kuja uharamisha wakati mwajona hauli tambegaya yesheri ufanyihade kalima ilo kuja uharamisha. Na wendo kalima ikawa ngemu ya umia humfaria umehatita yari ya ufanyeza nukuzahe zontikita. Loto mashiri, na wendo kalima ilo kuja ajibula, kuja tabi hao nirawaho yoko na honi, chayo kalima lato mtudi ya hulimeni, wabeza wanirumia ili utume ze santuna zahari. Amana. Ya amana ilunu mwongu. Mwongu. Ubangoni kiyama wakati mjo wa suni ili mangu na kiyama. Nga wajo ukaninda ilumize. Fulani bin fulani. Aradata amana ta fulani bin fulani. Ye urudi shabu fulani bin fulani. Amana ya mbu fulani ya parumika yu duniani. Yani ya mbu mshe wali kiwae. Humilisa, humnosa, humnongozango, humbirilia, humnigeshe ushahi. Yemu mmewalikiwae mungumushe humbirilia humnigeshe ushahe humfanyia za mguzalazi. Owe na walikiwa huwabirilia huwafanyia za mguzalazi. Eva mana walikiwa ya humji wa hago huitekeleza hamani heli elezi. Yeva mana walikiwa haruma umma huutekeleza hamani heli elezi. Ni ama na yonzi pia. Pahemu mtojibwa mbaka laa mjashina natekeleze ama na hiyo mwenyezi mungu. Pahemu mwenyezi mungu jokuwanide mwambeka rundu hali yao, rudishe ama na iyo lelo. Obagoniki ama, kabati ubali ama lihana abo, nuwa toweze mali ze ukombowe. Shaka kwa amali. Mwezi mwamuka rundu hali yao, rudishe ama na lelo mdabano, wakwe hathora yuni. Angali ya mluwino wabano. Enge mnu hamu himidia ya kaumi ya wabano. Hambaju hamu fulani bin fulani, mtekeleze ama na hamu balewe. Kuja itekeleza amdo upatani kwa nabano. Heli mwanada mwajoka, haruma ile tengwe hili, nikaoka jatimizi wa mshiji. Mzuhafi ya haruma ile tengwe hilo joka uhamara, miliari na miliari ya wanadamu wake yabo, fulani bin fulani urumiziwa, wa mwaka wele mungu ya kaugaze amana za hemu mshahara. Wele mungu ya kaugaze amana za honji wa hahe. Wele mungu ya kaugaze amana za he, etiahara. Wele mungu ya kaugaze amana za hemu mahara. Wa mwaka ya rungu hadiyawu. Sitekeleza lezo. Halafungu tuko uhafini. Ujama kataha maki dunia walaisa ma'i shayi. Sibo muhane dunia mwenye zingu. Njasani wa nimahingu. Itoka uyo sawewa irengi amana yuhe. Halafungu kujena mwendo wa mahamelo mfukari. Sabuina harifa. Mahamelo mfukari ya akira. Otolago juu hamna ya siha mwele koho. Yedi arende kalamgo. Halafune kalamgo ino mjohi ya hilo. Hata wasuki haruma yedzaheshe isima. Kashido mfotoha shida ya renga, shisiheze na mwaka yule hali la ufunga harumepu rizo hiyo, gotodo renga weziha nohea nosiha hata ila wapi. Ako, mdulona utayarifu, mdulona utayarifu, wa ukaya, yenia fanyuantra ima hiyo, haina nese amanamu ya tizitoho. Ya mdu ujirele inafisi hae, natekilisese amanamu. Ziyama na za mafahamu ilazima zitakilezi. Ziyama na za miji ilazima zitakilezi. Ziyama na za malaho ilazima zitakilezi. Yeka kuna ushila, ila nchiloa wa mkaya na muzami. Wa husami ya wati husami. Nundo ula kasi. Lazima lijueze lukuza wifadendo ula. Wifadendo ula, harumo wa fasire Qur'an wa mbauka ya ilisi, gina mbashenda. Amanda hili kuhamba ukaya, engazijaki unambana. Kwenye mdogozi, kwenye fambaya, gina satutus. Sha iblisi gina mbashenda, tikaambeka liwe liwe nyeweza mbe. Basie mba, ikawe tendelani mbwa kwa daya asimu. Woi hakanifishiwa, hodo tangaza zendo wona. Hawkaze mbazilazo nzipi ya haina mungu, hakalifishiwa hazi ya dofa, wewe ni waheze mrabu, wewe ni waheni yambi, wewe ni wahowiti, wewe ni waheni dhuluma, wewe kwa mwala wanjie wafanyi hazi yu hamani hili ya lezi. Basi wawo hafo tasi, wakatile jwa nito hao, iblisi yu walila jume maji. Hajawa mdiokana mnikera poro ya haina hazi ya hani ya usina. Bahi, haina wabu mwambukaweza haraka wame baba nubima mtuhishigia shati na hajanawe. Hakawa ndona hajanae mzima, nduwe ya kaendata mazeze ndohona. Hawabita haraka haraka, halafungu parola lewamu iswamba nabia za khabaru mbaba.
Leo fanyaje leo? Ambaa titambaza nola, ambaa mtambazaje? Amba tegea abo titote yao ya hausi u halapizawoi, titote yao ya hausi u halapizawoi, halafemze hauguiza balaka shenda. Mbaru zahi, mbaru za mbabai, mbaru za ima jirani. Ambaa abo fanyasha kujafanema. Ambaa yita ulezimu nifanya, ambaa soka ulezimu nifanya, lela umani. Yani lela umani ataubashie, bando walo faida. Sheka utokoza mba umaneka nige, nunga wajon kuhamuriwe, ya jia wasulihishe. Shalela wa umani. Apweka hwede hasi ni maungu, nanzuru lela wa umani. Ehe. Gena mnaje ujumpu gana, nao umani uo, utito ujiri ya kamu hamdi onongo. Mtume sallafana sallama haram ya ukaya, ya kamu njiyoda honi, ili utito ujia dawe nadasi ni hawa. Hedi hazali samao ndo, yu lazima wa wafiru mwangu wani wa bismillahi wa mwakwani wani. Abo saha nisa, humanisa, enafsi yago na shetani. Abo shetani, msa umweza msi. Yaka umweza msi, mkazita yari ya lunga ni ena we ya njiyo dani. Abo sali. Baheka mabeka liyo, mkabaza ufanya tena. Hengu jofanya. Ngojo soma kulu huwa Allahu ahad. Uo, mtuona hii, yoda honi, yoyi mwabu na namna hii. Mtuona hii mlona hodi. Engu jofanyaje tseni na usamuti yomu. Kujawa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Eka wameka liyo. Abo ima laika wajia wena awe. Kwa umirili yao. Kwa titoka umani. Haina mjoha biwa. Ila khata wa humu njahilu na kalu. Salama. Eka haina wakati ajo ishia. Hangi sofusukwe zito. Ya miloze khatari. Ya mwana mshu wa mburuju lenu. Mzanza wa mburuju. Ema nani wanunju? Salama amani. Hauka hajiada ina nuri ni malaika. Abo kabati umani. Iyo ni haji. Ya kabla zikika. Ya kari wa sumi ya mkwezi. Waka mungu. Abadia kami. Ya bahaba. Yoki suwa kweli ya. Ende maka. Alafubu ya heda. Ende mchabia. Laila ni maki bakaniyo. Hafikiri, hafikiri hanayi. Hambaye mungu, mjonereka meilo, mjomlika kago mungu. Halisi. Waka mungu haipasaba labala hile. Enda batayza. Chani sufiye ehali ya hika mea. Wala haififu ambavi, ambavi hata, ambakwe mbisifadi hariyame. Ambashani kekado. Ambekabia hamukansi ya uhali manzazi. Ngesi isi mrawa sudwange dara gaila jotapu. Yoka mini, nurodoleka minuni huerengu kambani halima za unume duwa. Edua hamu nukalu kekado. Shaha kubani hahademi wama. Ambadoma amina, nabala yeye katulishia hizo yeye ya wabawo. Ndode libaa tena sisi, kazi ya kukubani hatusilo mwaka. Ndeto hapa nishu hizo uo wabawo. Shaha mwakado amba amina. Bani samba amina. Amin, amin. Hamba paa hapa. Hamba yoni kadi hamba. Juha weza. Hamba tiki baati. Hajuhu. Wanika hali hatiyo amani. Halafuwe ya roha, hende hatabo ikonjuhu. Halafuwa fikiri hata katina zofani. Na ule mgu masikini. Ya mduwe kameina. Shama ngari hali siyo amani. Hafikiri hata haunokaya umrodiwa hanuku kanda wehunu ni birodahu. Anuluge bahara. Haunojazi bala. Hapashiri. Ende hata kwa juha upepe. Upepe ula uremeja zila itabahia. Halafamba leo ndo leo. Narodwe amana ula namedwe kee ya woo. Ndo ujae jihazipa suweka leo. Chwa nandari. Hanamadi ya mbaba. Ende hata yungeza yue. Halafuko ya hea. Haduri hazumula ula taa inafa samsiri. Lenyumba ya mba. Baidekao. Innama ya'mu masajid Allahi man amara. Wakohu na msiri wa wangu amini mungu. Shia utasu amini mungu kwa kilwa wa hamsiri. Utasu amini mungu kwa kilwa wa hamsiri. Halafu hazugulu msiri au parisi. Habiri hende. Haji msiri. Halafu ya haji msiri ni sola ija haswadi. Wakamsoa fubala wanambu wanambu haride mkadeba la kanti muso. Waka ya mungu. Hamuamu. Hamamba ukaya. Yonu utasu makulu ani hampamu. Abaye wanuzwa walo unu mbanamba, mabansina hatamu. Yewe nga wana mwenda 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 mwen
abebuda tukirwa kuza mwana abali mwambie batokubali hakubali ende haluziwa mwana alafu iada huwa rabu wa hiya mwezi ambao shahru al-asa ndio mwezi wa hiji ndio ukaya nsiyo ausaya bahili kwa wakati ya henda ya zwenga dede bintila hahe angu hafayango ujiso na adabu halafuwa angalia harwiti we hahe ahulukane hayirungule matuhana haukamu ifaniso na ila kame ya irongo wa maka hayirungule matuhana mtuele hazile matuele mmoja halafuwa mwanamisha mwamba kaishi eba meza undeni Eu canaliza a banda de Jema, a manda ali, o Lovaliano, e Matheus, o Caio Ramon, e o Tuna Galiani, e o Namba, e o Caminho de Namba Rabari. A mãe que é a minha onde? Até a lista manda ali na Mambia. Vai olhar uma lancha para ele, uau, se tudo der o rabo. Ao Caio, a Tisa se mudou no rumo a Minifu, a Bessa Marinho, a Bencamino, o Babá, o Alambia, o Caio Lula de Fumaca, a Lafuha e o Lixa, a Mamba Bujom de Cacado, a Jama da Caio, a Mundo do Ar, Gamba Amina, a Bempa Juízo, a Cahuumba, o Tio Jabão Sutil, a Bendua e a Cahuumba, a Cahuumba, o Caio, a Mesim Puna Jaili, e Manahanguola, o Mundium, a Minifu, a Mandoio, a Mundua e o Sugo, a Minifu, a Jaria, a Mires e Marizan, os outros que as amam do Tatiga. Aminifu. Aminifu. Alors les mwana mshé ou amuse manuizu a mwine kame ida mwine. Alo. Kanga wuna aminifu, mungu ujo uvirimi. Mungu ujo utajenisa. Mungu ujo utia umaki nifarumero ya imani ya jose. Sheka wuna ukaye mwana mshé usinikwa inga mwamiyo nifanyezo na zao nireleja nifanyeja. Awa karasi. Haizo wasuwa nilikawa aminifu. Do jogar o zalo no anguai, zalo de baba, zalo de jazz. Quando agora ele se, zewa havia um hakim, cheio de mazá um leno, a casa do mazá um gajo masu. Quando ele se mazá agora ele é do anem baba ha, do anzem baba ha. O jogo é malam cheio de cajazá, cheio de zalo. A zalo de baba de jazz, gosta de mormão, de tuco, guajuj, no ban, o carro mormão, o baba wa. Ada hawa harman sendiri berdandan. Amanapa saya berjenun cinta berjenut sengaja. Inilah harman cuyas. Inilah harman insamnya. Inilah harman yang dijelang bapa pun. Akhir bapa halawai. Umu gemcilu kasih. Abu mahu buat sengaja ini. Jum sengaja bapa. Fonde sabtabia. Ubali mahamba. Ubali Islam. Ubali umin adam. Uwasuli syharuma cuyas. Umu. Iliwele wa uniyokaya, umeya wa mkazi, umeya mema, cha uti mwenye mwini. Ili waranidi hawinji hawinji, haulirega, watusi isi, iwaranidi hawinji hawinji hawarega. Azuna kumu mwezi mwendo laimu, mwezi mwai kwe baraka, mwezi mwai kwe husula, mwezi mwai nike mani, hei nike mshiriano, ya wanike wana wema, wakaimu wajoo faidisha, wawanduzao, وفايديشة والسلام وفايديشاتي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شكرا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسن. وكتم كويس كتم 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 فضيلة الأستاذ عبد الزيد وليتفضل أمام سيدكم مشكورا. اللهم افتح على أمة
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم انصر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم مكن لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم أيد أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم وفق أمة سيدنا محمد اللهم احفظ أمة سيدنا محمد اللهم احرس أمة سيدنا محمد اللهم اجبر أمة سيدنا محمد اللهم استر أمة سيدنا محمد اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد اللهم ارض عن أمة سيدنا محمد اللهم والي من والاها وعاد من عاداها بلغها من الفتح المبين والنصر العزيز في كل زمان ومكان لا يتمناها اللهم أيد بها شرعك القويم ودينك المبين وأدم عزها ومجدها إلى يوم الدين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. نشوفها إن شاء الله. كوزي هذا اللي رزقيا سوى نشيء وحكم وهم سومو وكتونو سوى سميكي وسلفازي وجهي تقوف زهانو حبتها زي سامة زهات Holiho e makali me kaulo rakayate kele zaman nane miso mo kaulo rakamisoma holiho e munasaba wa he hafteyu heni bani kaulo rjuka ebeliwa ili ebrisami nasinga sile toma ya kamba flu ebrisami ni baada iwales wa ulela hama wana hama nasi kaulo kumbali triko sile mwako wana shewu kwezi abonge mpakada hapa Gardura jaza zile kuzino usinwa wazee wa Afrika na wanikazo wondo alilazhaba wa salamu Allah taala alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Marhaba kisi. Aunge amale hizi juao inwaada nembi na kwesi. Aponge tsamiwa ni parenzo wa kuzuki wa mbana Haji Yunus Ahmed kwesi. Wonde mwenye fungu la basi kwesi. Karibu Haji Yunus Ahmed kwesi. Watukufu wahe masiwayo mane watukufu wahe esiwala gazija mtukufu mze wa hatu haukaya ekaturenge mekroinu mikampara naibu mufti shamihu mpara nemze wahele naho laina sharifu mtukufu الأستاذ بنا شيخ الحاضر المادي هاتويك إمام واهي لسوالا غزيجا نتوكفو بنا بروكيريري واهي جمهور بابا وابي بياروس كوزي وغزيجا وادا نميلا رجا أوزاديني رجا أوليو حوكايا رجا أوهرمايا دلميل Tsimisi wabanu ni zinne hauka tsimisi wabanu nele jijiji tukufu la mkazi ya bambao ikao nirwawa lenaho la inya sharifu tsimisi wabanu nele jijiji tukufu la bangu wa kuhuni ikao nirwawa nemitamihuli marina zema Sihimisi wabanu neledaho jitukufu la inyamalimu ikao ilo neleza ya mbaba wabana harusi. Sihimisi wabanu nomji mtukufu ikao
unudomji waja ya tarikati shadulihana ni uharumale swalahatu na unudomji wa mjua ezi ya hambu wanuwenye malimu baraka wanihimisa banu na benjema watu na ufubaba azawewe kazi, kazi jambi izo zahe emana hanyu ni unusa wahibini Shazi janjema, izoza hema mba ukamini, emanie mba mbiyobanu, mengo ni mwadwa ni himisa wako. Kwezi, rijamanu na dola, haheya, na mijimine, ama nehili na ifungua wana. Ama, gamjotende, nifungue, omjua hanani, haukaya, E hatibuna ba mimbaladi na handa haso. Abonge abo, kamjotineza, leda hui la handa, nando andu andu mabanu, leda hui jitukufu, lenya sharifu. Kwezi, mtutaha, vila lebanu haukaya, ema islam, ya kawatanganyiha. Hususo ndeme islamu ya kikomori, hususo ndeme jijila ukazi, ya weke ema islamu wa tanganyiha, shetu aniyoro habari. Kwezi gamjo fungua wa baba wa hema na oyu abo embaba eza hema na oyu euparwa aliwahamadi alhaji aliwahamadi wa mdohoma uwa de mbaba yaza ya hema na oyu abo gamba tukufu ikao kana uroha wa harumaleda hule na sharifu Nande tukufu wali rasul. Hadungwa ne mtukufu. Ya junga ya uharumale jijila ukazi. Nande mtukufu wali wa hamada harumale jiji labde ningomu. Gabo mtukufu wa Athman Hamadi. Umjini zahani raziji. Wao umjini zahani ya babao samahani. Gabo mtukufu wa Saidi Hamadi wa mdo uhoma ikawa si mtu wahele zina na jageri sijua kawe yome njibo jageri isha ya mwuzo mkubani abo gabo mtukufu wa Hasani Madi mbeni koliho mdua baba wakati harumaleda holofani waza ya amir abo gabo mtukufu wa Madi Sule Waudu wa baba walioleda holofani wakatilonu wa umu. Abo gabo tukufu riko humjua Sayyid Abdurrahman. Chasi humjua hele zina la Sayyidi Kele. Sisi masheni hamadaya. Azawai singe hae upa wa Sayyid Abdurrahman. Abo gabo mtukufu wagoshabana. Gabo mtukufu na mtoke wa hatu bana haji madini. Gabo mtukufu wa haji madini. Gabo holiho na zisadaho zilio mvani wakati lono unu. Gabo mtukufu wa umari wali wabudu ishimeji wangu. Gosha wana, tumungu wabana, gosha wana. Gabo mtukufu wa Ahmada Maswafa. Gabo mtukufu mbaba Karim Muhammad Said Hamidu Saidi uharumale jiji la urodi kwezi wana Hamidu Saidi abo gabo mnamana muko uudu wangasi jari kumbrume kakaranzole debiro vandane neba kizungu nande mtukufu kamuno hasonju hana hana jampara nande mtukufu wa mbadi hamadi madi wa hamadi kwa mdohoma wanudu wa baba wa amiru Oinde mnuri kuhumbali ya hili harmeni ya ila baki manga ya manga. Gabo ya mtukufu wa mashuhuli wa mbae. Bwana mashuhuli jambaye. Bwana mashuhuli jambaye. Bwana mashuhuli jambaye. Namu. Holi hoti kumuwa wa baba wa zaya. Eba na harusi oi. Abo mihenda upande haukata mbani meze rito wahiru rase adhuru
nemdua ni misaban na nem tukufu na ibul mu kwezi ababa hangam jontia o wandu wandole ya o haruma le na hola muli abonga bo emdor dali endole nu jabanu na nem tukufu wajili wole baba yandelia endole nu jabanu nem tukufu wajili Yabo kabo emfoma mji ikao haulimafa ofoma mji haukaya emana wahaji sadi wambokodo ekatamane mfoma mji agonjaba itso ndio nande mfaume wa hatu bwana Abdurrahmani wa sadi wambokodo sonti pia sikuwa Abdurrahmani wa sadi wambokodo Abo kabo mtukufu wa Abduduk Wao doandu waritende ya ubanu banu Wathuma nzobabu lwa dukavu mbulane wetora bimu Kwezi Abo kabo mtukufu wa hede pite wa hatu zamani Bwana Muhammad Maulid Wao doandu waritende ya zimejizatu nishuli Bwana Mali Maulid Abo kabo Abudu Ali wa mruabidi Bwana Abdulwadud Abo kabo mtukufu wa alustadhi fundi alimsaidie wa mfau Waondo ezimejizatu zabalia eshugulinu uwasidi obahanwana Abo kabo mtukufu wa umuri wa mbrikau Bwana alimsaidie wa mfaume Alhaji alimsaidie wa mfaume Abonga mtukufu Uwo ekangamu mfunguo Miuhanza Nike karibu na enu tumreme mazo haukaya Ishode shiwe shangu zwe shangu Bwana Muhammad Ali Mwanzi Bwana Muhammad Mali Mwanzi Ishode shiwe shangu zwe shangu Abonge ladhima ekamishi mfunguo ladhima ni gaga ebabi Abonga bo Abubakar Mafu na mwone mwana hangu Zudaba hakika hakika Sabu zishinde Yode guzo So hima wabiri Baka mchoka Haini mchokumula wano mkoto jeshaka Enda kentina kuba mchokubara Abonga bo mtukufu wa alhadiri Ali Namji Gabo Abdillahi Madi Waondo wanu wabalia Bwana Harus Uwasili omba bahanu bahanu Abonga we mtukufu wa aliamini Madibur Gabo Yusufu Muhammad Fundi Waondo wanu wabalia shuli iyo Sawa waondo kanziani Wanjaziani Kwezi Leda holinu Linda hola chomba Ikao Ege amiri yekana mjomba kajaji fanya zinu haini mdu ya tuamba amiri cha amiri haka ulelwa halelwa ni wajomba ke haka uru hakolo yabo ngawe mtukufu wahe hati muhat alhaji musa usifamrenda uonde mjomba wahandani yazaya al-amir Bwana alhaji hatibu Musa Sufa wanwenda ngamunao wanahahe nguna wabariki sawanwa Nabu honga wa mtukufu wa mani wa Sufa mrenda Waondo wa jomba wale walio kuchadwe juu wakatirono wa umu wa rambi ya oka na mrenzi Abu honga wa mtukufu wa haji Muhammad Mbishezi Waondo wa jomba walio kujando juu wakatirono wa umu Abu gamju wao gamu lepesi la mamao sultundo pesi la humju wa mkazi Haukaya mtsabeba na tunyode wa mkumbwende Tika hantani mwehensi bavuni yao haukaya ilonlo pesi la mamao Demtukufu wa haji bakarahimi Aweka mwono Yunus wahimidi hasi haimi kuro Abu bakarahi haji bakar wahimidi Mwoba funima Abu gamu mtukufu Wegu rambeshezi
Abu Ngabo Mtukufu wa Shakiramani, Ngabo Mtukufu wa Mwanangu Ali Peshes. Wao Ali Peshes, Ali Peshes, Iguro Peshes, Iguro Peshes. Kwezi mekaya chumungwa Iguro Peshes abomekumbwa Shakira wa Madi Mze. Shakira wa Madi Mze. Kwezi kamjoka heda hauma pashi jindwa jina hauka mwabani mezi Oskwalelo umu hamade lina mabiyani Mabiyani mkaya Eshugulinu ibaliwa nimi jimine Shasa maka na katiliwaza hauka ya umjoane nja ukuwa Nandele jinji jitukufu la Sante Maxime Ikao hilo nilile lao wana harusi wakati rilo nuwaumu Domji wa Sante Maxime Abongenga mjoni swamihi muna tuwa hina ufukua Baba na harusi hajamana ya ukaha kuja ufukua ala jitukufu lili lao Kweze kaini Ema wana harusi wakitende ya manu Huja manu wende mtukufu wa Athmani Benali kaonde mbulingo humona nezikikruzi Athmani Benali liba u liba ya wapatiwa karibu wana Athmani Benali na wena lepi wila haa gabo mtukufu mwanama Abdohaji Abdohaji toka tira kule tengo linuli hibire geuje uje baini leni wana haji Abdohaji sali Mbabana dia, soka atilete kwenye liro herangu geuje Kwezi, ekati mkua mbaba nuari Abo, soka hima mwabda haji utende hule haku Abo, gawe mtukufu wa alustadhi Ibrahima Abdullah Ibrahima Abdullah Sodoto wawe wabofundi wafurizai hokiesi Abo gabo mtukufu wa Ilyas Abakar Gabo mtukufu wa Hamdani Hamdani Yusuf Ibrahim Abdullah Papa Yunga Papa Yunga wa Baraka Papa Yunga wa Baraka Papa Yunga Naam Abo gabo mtukufu wa Saidi Haji Isan Saidi Haji Isan Gabo mtukufu wa Yusufu Musa Yusuf Yusufu Musa Yusufu Musa Gabi vanu tika utikani haja wa Yusufu Musa Shamsudini Mmadi Wana Shamsudini Mmadi Gabo mtukufu ikao nurdingo henda nomrejei wa Ismaila Haji Wao ndoa mabwana harusi watendea eshughuli inu usikwalelo ulu abo gabo muhammedi ali rasul abo gabo muhammedi ali rasul karimu athuman gamsoka usenziko karimu athuman gabo ndaimana mzima ikao mzawa tumza sadagudu eka heshia agudula abo mza sadagudu yeto juna Abonge nejita yari shakosa sinabu Emana hatu ikawo sindote wae hatu harmali jitila ukasa Dung aminifu wakimana wakihatu Nande mtukufu wahe kwiki telekomo Mananyasi shitani Mananyasi isi humpara Suleimana ashaya telekomo yo humpara shitani Uo newe mabana harus watendea eshulimu usikwalelo ulu Gamona o ekati mungwe telekomu hata walo pari ozo jivuri Abo gabo aliamini sana Gejo huyo na inye ifuwe Nami Kwezi Abo Gabo Muhammad Bakar Gabo mtukufu wa Muhammad Ali Ijihadi
kamjo kahenda safaraba ha kamjo ni kalisharadi bagamonao zina listi shaga mto ambajau haukaya zizali wakazi kamjo wanu wakazi enabna hawa kwa liho nebaraka ya njigiria o harmali na hulenya sharif mihata harsi ni idha hasada kamjo kupara na imana vana ikawe mana uo ekazi mbarao harumale dahole ina sharifu bo unyamfuwa hauka hunu kazi majamfuwa abosi huna na narehema eba na harusi ya tendea ya shuhuli inu ikawe rumbaduwa efumbili jainu rimuhimi efumbili ijao isha maho eje ijao yona ya ri himiliye nade mnamana mtukufu sayyidina Jaafari minal barzaji sayyidina Jaafari minal barzaji weye para Jaafari wali mbumba basha waliho emengoni mwandu watunge maulida lazima nade sayyidina Jaafar minal barzaji kwezi ni mabana harusi nziame simziwaza mabana harusi zame zimtiwaza amjoka humpara ni baba almurad ehadi nabiwa sambani mwandi ni mka nyoti pia letengwe ngeli hisa nilendelea mso ekati para wanwara rujabani kwezi ngwa katingwa tukuhenda nukura shati johaza davo gabo na tindiwaza haukawa unduwana na shambana harusi gamjo karadhi bangamu nao zikamira zinu zinu zijazisa umani shawe kati na kane mikro inu mito zime kamera watiyo jaumani au kanzu chindo tanika kwezi abu wanga mtukufu wa rijali wa ibada wao ndo ananashe wa wana harusi de mtukufu wa rijali wa ibada abu wanga mu ali athman rijali wa ibada wanga mwono letungwela rijali wa ibada lihisa lijuha na liwa hathman inu lotengwe la liwa hathman la ali athman na rijali wa ibada abonga wa shakira fakira wa wali wali mse fakira wali mse ali athman bana ibn yamin hasan answari athman kasimu wajili baraka Kasimu Wajili Baraka Irfani Muhammadi Mali Rayani Abdurrahmani Banuandu wa watu kiwa soma Engeti pare mama na harusi Nam Awali Nasir Bina Abdala Abdila Irfani wa Haji Muhammad Irfani wa Muhammad Zuo mkamonu wa Ndo mkubani Oibena dada Irfan Kwezizi Rija uzadeni Rijo liyo Haukati Johanza Omrondo wa mzadze wa mwana harusi Omzadze wadibi harusi kwa mahali Omdodo omzadze wadibi harusi Nana wanashe wa bana harusi Omdodo wa hao mwenzi ya jimabo Emani ya al-amiri ujio mfazani Rijo hata wajibanu wa mwone Manahangu anuari kao wanuwana bilini Anuari na amiri Ani dawala wazungu wako hamba mashimo Sijo handa mnitekele manu nyoa ili Rabu geni
nana le tengwe le rwa amir tijohanza zina humparani mzima mzima bana amiri na anwar nana mtukufu wa elarifu waje banu wa raru waje wanangalie eheli na hima bohane bana mdangalia banja aboni mabana harusi zina upara hata mzima na mjuhewa harumaziri hizo bawa zetahanyu wanzo wajewanu shati wazia mkae mjomji ya vandrangu mwede makezi giwa zetahanyu wajomji ya vandu waone Anwari na Amiri na Elarifu Baraka Elarifu wa Miraji Mbakar Nana Omji wa Sante Maxim Abo Nadima wake Karimu hahangalia wanduawa Elarifu wa Miraji Mbakar Kwezi Wazanzi wa baraka nanyi nafasi ya baha Hawkaya wala mabanarus Wakansi Abunge Emwenahanyu Al-Amir Wa Ahmada Hamadi Wa Mdohoma Hahisa Hanji ya Mtajani Kwezi na uharakisha babi badaze haukaya letengwe nge gatsingo henda gamono watukufu wazaze wa mjwaezi wahisa wa waswili ubabahanu wazondea isha wa haja kana hulawa imka hulahon lejimwe ilonga muhezizi Marha Kwezi Nakwende makenzi Wahajamili shahima babi ya mwini hamia ukaya Sini kwazi mzili Ni hunikezo na nikiwazo No andu No mji wa bangwa kuhuni No mji wa mjua ezi hangu Al-Amir Thambi wa ukaya Balia ye mkazi Henda mjua ezi Balia esimu Ya Sheikh Ali Hassan Njomba haho Uibadie henda Omjini Bangwa kuni Sambi wanu hami ukaya Bali ya ufaume Wambaya haho Hamadi wa mdohoma Omjia oharu mjua Bangwa kuni Enda waketi Kwezi Ababa haa Gamjua ukarija harumandola Rizibure haku Sijohanza Mbaba Ikao Beni Hinisaban Nane mtukufu Wa Abdurrahman Wasadi Wa mdrohodo Ya Ntsengeleba Rijoa Hendele ya nendoona Bangu wakati Kwa tumina nongu Narewa shano sha dharihar Kwezi Saruma kana katiliwaza Duka Vanu njaruma mazamulina Ata iwe kamru haruma mduto somea sisi Tirumi wa vanu Hauka tirumi wa Ejuiji wa heda ula ya hati Shamru ni hukumundwe Tijo uja komori Tijo kamane mahakama ya lolelo Kwezi Tirumi wa
imba baatu mtukufu ya la yao haruma umji wa bangwa ya kuni bangwa kuni la baraka sirumiwa ya mjo baatu mtukufu wada honi huni Bana Alawi Baraka Nejiji Wahe Emasiwa ya hatu Yoti pia Bana Malala Uo Nejiji Ulio Otiju hatu lelo Chaye uhuku mundo de manani mkuku wawo Bana Msabakar Jiji Bana Musa Bakar Abu Gabu Mtukufu wa Mshangama Waundu wa Naruni wa Na Wapara Neshano Shimshimu Mshangama Zimajaku Musa Bakari Zimajaku Wati pare hana ni mzisi na kuhu hanchu Kwezi Simfungua wakati mambia ni kawo mikampara na ibu limufi Neseyo de mana watuelewa Chaye uparwa mze Ali Hasani Kola honi honi Musa Bakari Musa Bakari Jiji wahe lesiwa lako Lae maswa Kwezi Gamjou karadi Ba kana uransi hujaye mapesa Ewa jiji wahaku yeu kwa rwa june hili waine jiji Shalafti joni funga bati ezimu tika hipari saba Nde mtukufu wa june Kwezi waine mamni swami hii Aladhima ekari jihiriwa Ritukuze wanwari jihiria Oine prezida wa hela justice Oine prezida wa hela justice Ya Komor Kuna jaibie Mfini hukumu Bami tinone nanari Kwezi nana juneini Yanola zungi wa wana harusi Wa bibi harusi Juneini yanola zungi wa bibi harusi Mfini wasa Kwezi Eshafuka ndola mahali Haukaya Mafundi wanuara miya uka Ni ndola tutule mahali Abongiyo hama sumu Ya tutulewe zaka Abongiyo vili liju Emani ate mdumshe ni mdumme wakola oma Abongi mahali ya he Lebana tijema La mjwaez 5,000 euro Realizuhi majana matano zaki komoro Ema sumufu ya bwana al-amir 500 euro ziwi mengo mitano zahe ema pesa rumishi hao kumori ya baka gauni jitukufu lahe lebanati la amir manasari reunika ya ragulelo 10 euro mbaba mtukufu Ikao ni prezida wa hema kama chamsulu hula nikatze na kauti nifunge Banga mhubazi Seksa ero levao la baba Levao la mtenzi wa baraka tuwasa ero Zgelegele za mjoezi baraka Sa ero Nomblaya wa mzadze wa bibi harusi Zgelegele za huwana ashwa wa mbaba wa bwana harusi Zgelegele za huwana ashwa wa mbaba wa bwana harusi Iyo imeshe wa mkuswali Zgelegele za hele na hoji tukufu laina sharifu Zgelegele za he lejijiji tukufu la ukasa Kwezi Sayyidi Al-Mufti
السيد نائب المفتي الشيخ الحضير علي مدهتي الشيخ فندق الحاضر الأستاذ زيد العارفي لمولانا إياني ياهد سياحات المسجد الكيشا مسجد إيزا مسجد لابسيري صندوقو لو كزبرك الحاجي أبو بكر المك بابا عبد الكريم الحاجي أحمد أباي الحاجي زوهر تومزي علي باي فهم الحاجي زوهاتو مزهمدي وحمد زوهاتو مز سيد عبود زهاجي سيد عبود الحاجي ابو بكر فيه زوهاتو زهاجي بن حسني كوني زوهاتو زالي امان نوبو زوهاتو بسلا باباو زبراهيم كاسين زوهاتو زعثمان مزيت زهاجي عثمان مزيت الأستاذ حاجي فندي عبد الرحمن إسماعيل الحاجي مادي يوسف مدرد الحاجي الأستاذ مستر يوسف مدرد لم تكفوا حاجي برهان علي مدرد حاجي إبو رمادي بابا ميسار لم تكفوا وحاجي الوحمد بني يا محمد حاجي عبدو علي بول حاجي عبد الدوك لم تكفوا حاجي سيد مارس لم تكفوا حاجي علي بن احمد لم تكفوا وحاجي حميد سيدي مورون لم تكفوا ومزوا هانغو حاجي عبد الماس شاميهم براهيستمو يا بابا انوار بابا انوار لم تكفوا وحاجي علي رسول لم تكفوا وحاجي مدى صفا ومدهو لم تكفوا وحاجي عبد الحليج
lim tukufu wa haji Saidi Hamadi wa mdoho lim tukufu wa Kamardini Mavula lim tukufu wa haji Saidi Amiri Babahatu Bwana Saidi Amiri lim tukufu wa mzee haji Hassan Abdalla Mleni Ashekho al-Ustadhi Sayyidi Muhammad Lafal lim tukufu wa mzee hatu mzee haji Darweshi wa faji lim tukufu wa mzee hatu mzee Ahmada Ismail lim tukufu wa mzee hatu mzee haji Muhammad Ahmad Asuzi lim tukufu wa mzee hatu haji Ahmad Muhammad Ahmad Mlim Baba Zura lim tukufu wa haji Ibrahim Faume mbuna jelir kesina ibanu haraka inshallah Haji Mwinyima Haji Mwinyima Ali lim tukufu wa Haji Bakar Gor Haji Yusuf Ali lim tukufu wa haji baba abdu shofer haji ibru azmeir lim tukufu wa haji mzee wa probi lim tukufu wa haji ibru azmeir mzee wa hatu mzee Ibu Ramzali lim tukufu wa mzee wa hatu mzee haji Madi lim tukufu wa haji Hamad Mravili mzee wa hatu lim tukufu wa baba hatu haji Makaram Saumi lim tukufu wa haji fundi Saidi Abdalla Shef Abda Habdal mzee wa hatu haji Bakar Matwar Bakar Matwar lim tukufu wa mzee wa hatu mzee haji Bakari wa Mwabi lim tukufu wa haji Uspasia lim tukufu wa mzee wa hatu haji Ahmad Athmani Koram Baba Ali lim tukufu wa haji Madisoya Swalihi wela itera Madi Swalihi wela itana. Lim tukufu wa haji Madi Mrabshangu. Lim tukufu wa haji Rizalimu. Bwana Hasani Murambali Sheikh Madi Muhammad Mlemi ya Mahami
dem to ko fu wa fu de yusuf fu siju dem to ko fu wa haji abdullahi harmalaji dila fungul dem to ko fu wa amerdin halif amerdin halif dem to ko fu wa ko seysad الأستاذ إبراهيم عبد الله الصبي لم تكفوا حاج حسين علي بن لم تكفوا حاج شمج واتو جيل لم تكفوا حاج حسن علي فولي لم تكفوا محمد مالي مازن لم تكفوا عبد الله مسعود لم تكفوا طاهر عثمان لمزاها يا بابا لم تكفوا جوجو Adi, Jojo. Mohamed Aboudou Baro. Mohamed Ali Djihad. Bakari Ali Brabin. Lem to ko fu wa bu do mbadi wa ngobi Lem to ko fu haji abdou sali Lem to ko fu wa abdou rahman isad Do to ko fu wa he jama ya gisha لم تكفوا الأستاذ إبراهيم عبد الله لم تكفوا وهاجي سوله ومجيني مرون هاجي سوله وابدو صليه ومجيني مرون سوله دهيرمو ياكي زبوا دهيرمو ياكي زبوا Abdurrahman wa Wamzego vous n'y a pas d'abord d'un tout kofu à toi hirmi kwezi gamjoka ya emru fanye mashughuli ya lulelo Mengo ni mwema pesi ya heba bao. Abonga mwono. Mtukufu Abdallah General Mutunangali. Eba hasha inu. Inu ya he. E komite general. Ya heba bao ya Marseille. Ikawe utende lwa. Mtukufu Abdallah General. Ikawe wanawalo ya abo. Mtukufu Abdusalihi. Nathuman Ben Ali. Nathuman Ben Alus. Kwa lelo unu.
gwendo nguloso gulolo abongela dhima ya towe kwa lupu ya he komite nasionali ya he baba saye wa mkuswadi demtukufu wa Saidi Madi Hamad kwezi watukufu ila jahazi na rihwayo gafikiri zitekeleza eheli mgu ya kahanza chatinde heli mimi na kahanza abonge gamjomzi ni swamihi ni mafundu wangu mlio hoseni iho nwaze wa hangu lana wanama mlo yabu zijiti doka ekama nadamu hahisa hahundana na matina mane abwali hakika za mikrozinu ya mzilejeza ekama nadamu hahundana na matina la mbaba ekama nadamu hahundana na matina la mjomba ekama nadamu hahundana na matina la fundi ekama nadamu hanikiwe manyahuli geladhimuo ya ilejeze raha ya mzisiwayo zendo kwa hizo sasa kwa sayo Musa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh kwazi ema pesa reunia ban pia reunia 15 milioni kwazi hata njoko leje sasa mikrozinu rudi lejeze mwana makali zobang changa mujuzioni ya shuhudi ya hema na nyaji mana hanyu jafari ya ni mbaba iliyo le kezi mars karibu abi kwezi ewa marhaba kwezi bahagi ya alikabazima na sinemu tukufu ya kao haruma ya hukumba ya husu wani harusi ya baba sainu garjo mjia upande wa hewa tukufu ujoka uja ya njeo haruma ya hulfa ya upande wa bibi harusi karibu wanama Said Ali Said Mzeshe Said Ali Said Mzeshe Hassan karibu marhaba shukran jazili بسم الله الرحمن الرحيم قبل يا هاي الربو غرتك بزاو ويما بارغا جيما روني سو مهابا روني سو زانيرو ابو كيفيس يدي كارو يا تو سافيرو يا هم سافر ولا كيس ريجيوا ريشكوري كويس كويسي واتوكوف kwezi watukufu wa Engazija kwezi watukufu wa Engale Nyachapirusa kwezi watukufu wa Hehambu bwana rais wa mahakama watukufu wa Islamu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh mjajo liwaza Imamuat Yikao Yikao Uone wana ya prezida wa hema hakama Haukakawi uwe ya juji Habungi ya uwe ikonia ya juji Iste yukwes Kartawze sabato Rabi shahani yusadi wa yasiri amri Wa hulu mkudatamu isazi Abu kawba Zimisawa nukweza tukufu Nimana hu matukufu ya henga zija Zimisawa nukweza Nile dao ni nyamasi Zimisawa nukweza Nile dao jitukufu lomjini mawakuni Wawawo warungu marekwezi Wangani Amtawasamaha Amtawasamaha Yafidu
Sinisomano kwezi, nisei da ukas,
Amir. Kwezi. Amir Jeshi. Bana Amir ya himiruba mwenye mwae. Ni ali Rasul. Haimili wamba mwenye mwae wakazo mteze binga. Ni Muhammad Mbejes. Amir Naganza. Amir Naganza. Haimili wale mtukufu. Mbada wa Musa. Mesir Jif. Haimi liwa babu ni mwahe ni Abdurrahman Saad. Haimi liwa babu ni mwahe ni Muhammad Mwanze. Ikao ilo wenju wase ya Amaluka. Kamja wune na kaya Amaluka leo. Lezine ilo yona pasiri. Kwa babu ni mwahe ya Abu Bakari Maikuna. Muhammad Mwanze Hanzanziwa. Baba Gulmai na Usenkele. Basi Senkele wei. Baba Gulmai na Mwathman Benani. Mwathman Benani. Baba Guli ya Mwathman Benani. Na Wata Haji. Basi Abda Haji. Ikakauwa babu ni mae ya wuda Abdurrahman Benani. Allah basi Abdurrahman Benani ikakauwa ya wuda Sayyidi Haji. Sayyidi Haji wuda babu ni mae nana Ibrahim Abdallah asikwezi kwa nguwa waonana ukauha wapara emananya wa roho emananya wa damu mishamanu za kwa hata wa mashimu wali wale nitezimu ya payaze roho basi Anwar Abdu mwasi ikajiulana nitezimu ze hija kwezi basi Anwari yehima yehunda elahu la humahe kwezi amfubiso bana mojoto cha mtina uja umiwaza ye place de jen ya ukazi no watukufu wako wikani simnikani biyani ya dakika kwa la dakika kuna zipuza se kwa kumegomiraru anziyo tijoshulia kwezo watukufu kijiliwa watukufu waho mjini mkazi ikawa mwanji mashuhur rijuwa wa estuari ya mkazi mamjo mambu ya ni hadithi kwezi mji wa mkazi Anwar sana Anwar sana basi kwezi amjumambi ya ni hadithi amjumambi ya ni hadithi ukaya usiku wa mkazi wakawurotsi na juma wahandani wakati wa mkwakano huka msakacha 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 basi watu wa ima mkono kwa mkono katiko iko kusha iko nini ato mjini mkazi wa msakani leswai yae nanga iyo iyo uonesa wautima wankazi iyo uonesa wubile damuro mkazi iyo uonesa mkaya uoti nchi wa wangu wa hili amkazo vanu batima vya ni mkaya abila iswali ika ulo mwono mwome wa medaku angwelo jawe lenye masiri hana ndio kama mtende hule shaule na pia shindogo abonga mkazo hapo abonga kwezi Abdullahi Swali na mjeri tekeleze kwezi kwezi ampar kuchangama ikao wode mbaba ulozo ya jahime vanu
yatekeleze eliadi yake ningazija amadehi razoya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ewa bada umu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Marhaba wa utukufu wa humji wa ukazi nile dao lenye tafirusa kamili na ono wa humji wa mtuwezi ya hambu ama hamade heli mambi wa ukaya bangwa kuni ya tendelo ni haji sedabudu Abdurrahim wa ono wenye yembaba ya zae ibinti la harusi ama tunamba ukanja fungulo shasi fungu ukawa fungu wa mjwayezi sha ibinti la harusi wa iha zalwa ni Ali Muhammad hesu runo yayo wa mwa shitati ama kajajiza ya shaha zalwa haukaya hazalwa ni haji mdodabi Musa bangwaku hazalwa ni mzabu Ahmada bangwaku hazalwa ni sedabi Allah bangwaku hazalwa ni kutoka mshangaza hazalwa ni haji Abdi Ibrahima mbaba Naima bangwaku hazalwa ni Muhammad Ali Malala bangwaku hazalwa ni Sayyid Ngoma bangwaku lele daho lerongo bare kamiji hazalwa ni Neema Bano mshangama ama yo wajibu waya jamanu rivungue wandu watongeza Neema Bano wa bangwaku itarehi ya helele hole yungu mare yuli baki ni alhaji Sayyid Ibrahim hauka wende mzee wahele daho lirungu mare wende imamu uloya imbae alhaji Mkadhibu Musa bangwaku inge wama sa ingatika na zuhabazile shati zihia hao wakati apangari mtu wawo wali mawahe gazija itahi uwewe Irani Washi Mze Tola Amani Waku Mitani Uli Bude Itzara Mala Bambao Hambu Hambu Jumapa Jersey Hambu Al-Bahawi Mukazi Paris, Joy. Nice, Joy. Nice, Joy. Nice, Joy. Nice, Joy. Nice, Joy. Nice, Joy. نايم المفتي
Faut des bacs à Et ma fondue, tu me dis. Et ma Yaham. Vitrol. Raya. Umbraja Jores. Mohamed Sidi. Hassan Youssouf. Zia Ahmed Bakar. Zia Youssouf Saïd. Mohamed Bouana. Adjoumi Lida. Vous êtes là. Adjoumi Lida. Allez, on va aller. Je vais te demander. Je vais te demander. Je vais te demander. Abdurrahman San. Abdurrahman San. Saïd Ahmed Jou. Jagger. C'est du flow. Ah, c'est niveau, hein, c'est niveau mal. Faudra donc dire. Adjali Amalimou. Dada. Abazina, oui. Msouri. Amadada. Zgilgil is on choice. Zgilgil is on case. Zgilgil is on Bawakoul.
Abuja yon kazi. Mwabu. Zaswa. Darwe. Abuja yon kazi. Ajaba damisa. Ilan samyo. Ajiba yali. Zawze samyo. Ajisula Yusufa kwa mitamiwe. Ajibakara Yusufa wile mitamiwe. Ababi kwa mitamiwe. Haji Mohamed Amada Iwani Yaktamiwe. Yona Malad. Thank you.
nasi awakala wa ibadu manawati ya babao osu kwa maundunga sinakujilio na hensi ya babao